Mashindano ya punda ambayo ni kivutio cha wengi haswa katika kisiwa cha Lamu huonekana kama jambo rahisi sana. Waendeshaji huonekana kuburudika wakimwelekeza punda tu ili waibuke kidedea. Ila mbona waendeshaji kadhaa wazimie pindi tu baada ya kumaliza mbio hizo? Jugen Nambeka sasa anaarifu. Katika kaunti ya Lamu, mashindano haya hushabikiwa na wengi na kuonekana kama jambo rahisi mno. La kushangaza ni kuwa huku vijana wakionyesha umahiri wao ili kushinda na kujipatia tuzo mbalimbali, imebainika kuwa baadhi yao huzimia mashindano yanapokamilika. Wakazi na waliobobea wanaeleza kukosa uzoefu ni mojawapo ya vyanzo vya kuzimia huko. Hii sitaki ni kudanganye. Wale madereva wawili waliona wamefaint pale. Changamoto yao wameshindana mashindano mawili immediately. Walipomaliza shindano la tatu wameunga la nne. So pumzi zao ni kidogo ndio imeshangia kwenda kuanguka. Mashindano iko tofauti sasa hivi. Ni mashindano iko distance ni ndefu. Zamani walikuwa watu wakizunguka power light, sasa hivi watu wanazunguka King Fahad. Na hiyo King Fahad ni sehemu distance ndefu. Kwa hivyo watu wanaumia sana kwa hiyo distance. Kwa hivyo watoto lazima ni wadogo under 12 years wakikuja lazima wamechoka. Na tunaomba serikali waeke maglucose watoto kwa vile wana faint ovyo ovyo. Magwiji wa mchezo huo wanasema kuwa kuendesha punda hao kunahitaji ujuzi. Mojawapo ya maarifa ni kujua kujigeuza kulingana na miondoko ya punda huyo. Kwa mujibu wa madaktari, kuna uwezekano kuwa wengi wao wanashikwa na kisunzi cha usafiri ambao huwafanya kuzimia tu wanapofika mwisho wa mbio hizo. Katika mbio za hivi punde za tamasha la kitamaduni la Lamu, waendeshaji watano kati ya 11 walioshiriki walizimia katika fainali za mbio hizo. Kweli usichokijua ni usiku wa giza. Yugen Nambeka, NTV.